It can't. Continuous rain. Vile mvua vile imenyesha, mawimbi imekuja kwa wingi sana. Ukiona sasa hivi wakati unaenda nyumbani, ukiona mawimbi imekuja, unaweka meli kando kidogo alafu mpaka mawimbi tutulie. Mimi naona sasa hivi ni mbaya kutembea kwa bahari. Wakati mvua inaendelea kunyesha, unajua tukisikia maneno ya huko juu vile maji inafuruta watu, hata sisi tunaishi in fear kwa sababu hiyo maji ni the same na hii. So tunahofia sana wakati maji inaendelea kuja. Umechukua tahadhari gani? Okay, watu wameanza kuhamahama kuanzia juzi. Vile tulianza kusikia maji inaanza kuja. Okay, tulisikia tu kwa news. The level today we are at 11.35 meters above sea level, which means that we still have about 15 meters for the dam to spill, to begin to overflow. But what you are telling Kenyan is that there are a number of rivers that leads towards Lodwar or Electrocana. Among them is River Lomut, we have Murunyi, we have Wewei. And then there's a confluence where all those rivers join near Kainuk and drain towards Lake Turkana through Lodwar town. And we are urging Kenyans living along the lowlands that we will experience a bit of flooding. So we are cautioning, and the government has already given a lot of alerts and caution that one, we don't cross flooding rivers. We don't cross, we don't walk through flooding waters or drive through flooding rivers, because it may cause the loss of life or loss of property. Tumehamasisha watu ambao wanafanya uvuvi katika Turkwel Dam kwamba
huu msimu ni hatari, kwa hivyo wasingatie pia kufuata masharti ambayo tumewaeleza. Na pia tuko na askari ambao wanafanya patrols area hii ya dam, pia wana enforce mambo ya kuzingatia masheria.